shows me the God. Ananionyesha fazi. And it's glorious. Na ni utukufu. Only later. Baadaye tu. Did I know the message? Ndio nikajua ujumbe. The message is this. Ujumbe ni huu. Look. Tazama. Look at my God. Tazama fazi langu. Look, it is glorious. Angalia ni la utukufu. Look, it is ready. Angalia liko tayari. Are you ready? Je, uko tayari? Are you ready? Je, uko tayari? Many Christians today. Wa Kristo wengi leo hii. They spend more time. Wanatumia wakati mwingi. Seeking acceptance. Wakitafuta kukubaliwa. That the world. Kwamba ulimwengu. May accept me. Unikubali. Pastors. Wachungaji. You do the same thing. Mafanya vivyo hivyo. You spend time. Munatumia wakati. Worrying. Mukiwa na wasiwasi. Whether the sheep like you. Iwapo kondoo wanawapenda. Like you. Watu wanawapenda. Look at me. Nitazame. I don't care. Sijali. Whether anybody like me. Iwapo yeyote ananipenda. Or not. Ama hapana. In fact. Hata hivyo. I don't want anybody to like me. Sitaki mtu yeyote anipende. But I want them. Lakini ninataka wao. To like him. Wapende Bwana. And give their lives. Na peane maisha yao. I don't want to be in the picture. Your picture. Ninataka yeye awe katika picha yenu. The Lord is saying. Bwana anasema. Let us seek uncompromised living. Wacha tutafute kuishi kusiko patanishwa. Uncompromised salvation. Wokovu usio patanishwa. Let us go back. Wacha turudie. To the old cross. Kwa ule msalaba mzee. At Calvary. Wa Calvary. You remember the cross. Wakumbuka msalaba. He went to the cross. Alienda msalabani. Was abused. Akatukanwa. Tortured. Akateswa. Punished. Akageuzwa. Defiled. Akanajisiwa. Disfigured. Akaharibiwa umbo. Thrown down. Akatupwa chini. Rejected. Akakataliwa. Beaten. Akakipigwa. Beaten. Akachapwa. Spat on. Akatemewa mate. At Calvary. Pale Calvary. But on that. Lakini kwa hayo. On that foundation. Katika huo msingi. Is the kingdom of God. Upo ufalme wa Mungu. The way that leads to heaven. Njia iongozayo kwenda mbinguni. Is through the cross. Ni kupitia kwa msalaba. Precious people. Watu wa thamani. I bring you the message of repentance. Na waleteeni ujumbe wa toba. Only a repentant heart. Moyo tu uliotubu. Will see the kingdom of God. Utauona ufalme wa Mungu. Precious people. Watu wa thamani. I want to finish with this. Nataka nimalizie kwa haya. He again showed me a vision. Tena akanionyesha maono. When he opened heaven. Wakati alipofungua mbinguni. And then when he opened heaven. Na alipofungua mbingu. Actually 5:38 a.m. Hakika yapata saa 11 na dakika 38 za asubuhi. In the morning. Asubuhi. I was doing a big revival meeting in India. Nilikuwa ninafanya mkutano mkubwa wa uvivio kule India. In Hyderabad. Kule Hyderabad. To bring this message to them. Kuwaletea ujumbe huu. That they may stop worshiping wood. Ya kwamba wawache kuabudu mbao. Amen. And stone. Na mawe. And animal. Na wanyama. And tree. Na miti. 5:38 a.m. Saa 11 na dakika 38 za asubuhi. But the vision he showed me. Lakini maono alionionyesha. Central province. Mkoa wa kati. This is the kind of food. Hii ndio aina ya chakula. That people on the other side ambayo, have been feeding on. Ambayo watu pande ule mwingine wamekuwa wakila. This is the truth.
true treasure. Hii ndio hazina ya kweli. The true bread. Mkate wa kweli. From the kingdom of God. Kutoka kwa ufalme wa Mungu. When heaven opened. Wakati mbingu ilipofunguka. Before it opened. Kabla ifunguke. I saw the dark night sky. Niliona giza la anga la usiku la giza. Pitch darkness. Giza totoro. Like 11 p.m. there when the spirit picked dark. Yapata kama vile saa tano za usiku wakati kuna giza sana. But when heaven opened. Lakini mbingu ilipofunguka. Then immediately. Kisha pale pale. I saw the glory coming out. Nikaona utukufu ukitokezea nje. And starting to change the darkness. Na ukianza kuibadilisha lile giza. That was over the sky. Ambalo lilikuwa katika anga. Then immediately. Kisha pale pale. A golden clock. Saa ya dhahabu. Was lowered into the window. Ikashushwa kwenye dirisha. Again. Tena. A golden clock. Saa ya dhahabu. Was lowered. Ikashushwa. At the entrance to heaven. Katika kiingilio cha mbinguni. But when I looked at the clock. Lakini nilipoitazama ile saa. I looked for the hour hand. Niliutazama mkono wa masaa. And the minute hand. Na mkono wa madakika. When I looked at the two. Nilipoitazama hiyo mbili. I was shocked in the vision. Nilishangazwa katika maono. I became shocked. Nilishangazwa. Why? Kwa nini? Because when I saw the hour hand. Kwa sababu nilipoona mkono wa kuhesabu masaa. And the minute hand. Na mkono wa kuhesabu madakika. Of the clock of God. Wa hiyo saa ya Mungu. In the sky. Katika anga. It was 11:59 p.m. Ilikuwa ni saa tano na dakika 59 za usiku. Again. Tena. It was 1 minute to midnight. Ilikuwa imebaki dakika moja kufika saa sita ya usiku. Why did I panic? Je, ni kwa nini nilitetemeka? Because the thin red one. Kwa sababu ule mkono mkondefu mwekundu. And God, no. Na mrefu. The second hand. Ule mkono wa kuhesabu sekunde. Was moving very fast like this, like this, like this. Ulikuwa unaenda kwa haraka sana kwa jinsi hivi hivi hivi. So I panicked. Kwa hivyo nilitetemeka. And left India. Na nikaondoka India. Went straight to Uruguay. Nikaenda moja kwa moja mpaka Uruguay. Started running all across the globe. Nikaanza kimbia kote kote kwenye ulimwengu. Telling them. Nikiwaambia. I have seen the clock of God. Nimeiona saa ya Mungu. When the clock I saw. Na hiyo saa niliyoiona. Was 11:59 p.m. Ilikuwa ni saa tano na dakika 59 za usiku. 1 minute to midnight. Dakika moja imebaki kufika saa sita ya usiku. Huenda hatujui. What that means? Hiyo inamaanisha nini? In terms of the physical time. Katika asilia hizi za nyakati hizi. Not spiritual time. Lakini wakati wa kiroho. We may not know. Huenda hatujui. What 11:59 p.m. is. Saa tano na dakika 59 yamaanisha nini? In the physical time. Katika wakati wa asilia. Is it one day? Je, ni siku moja? Is it 1 year? Je, ni mwaka moja? 3 years, 3 weeks? Je, ni miaka mitatu ama wiki tatu? We may not know. Huenda hatujui. But the message. Lakini ujumbe. That came forth from there. Uliojitokezea hapo. Is very clear. Uwazi kabisa. The message says. Ujumbe wasema. Time is over. Wakati umekwisha. Time is finished. Wakati umemalizika. Because. Kwa sababu. Every time. Kila wakati. It is 11:59 p.m. Inapofika saa tano na dakika 59 za usiku. 1 minute to midnight. Ama dakika moja kufika saa sita ya usiku. That means the following. Hiyo inamaanisha yafuatayo. That means. Hiyo inamaanisha. That the old day is gone.